Na mtazamaji, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Francis Wangusi ameaga dunia. Bwana Wangusi ameaga dunia la siri ya leo katika hospitali ya Nairobi alikokuwa akipokea matibabu kwa muda. Mwishoni mwa mwezi Januari, Bwana Wangusi alitoa ombi kwa umma kumtolea damu. Hata hivyo, haijabainika wazi ni ugonjwa upi aliokuwa akiugua. Wangusi aliondoka katika mamlaka ya mawasiliano Agosti mwaka 2019 baada ya kuhudumu kutoka mwaka 2012. Mola ailaze roho yake mahala pema. Na bila shaka tunatoa pole zetu kwa jamaa, marafiki na wote waliofikwa na msiba. Tunasema Mola ailaze roho yake mahala pema. Naam. Tazamaji, tupate mapumziko mafupi, mimi nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.